So 10,000 ni kitu inakusumbua, 10,000. Actually, I'll give you 20. Make it 20 or 21. Frankly, Odiabo, let me call you. There's a lagoon here who wants to. Ni hiti hata legooma. Frankly, wewe ule wa 03 English uko na gari? Ulifikiria kizungu itanunua gari? Mimi nipata 45 na hata sina. Ulifikiria ukipass mathematics itaongeza ya redeem bonga kwa zibai gari? My friend, ni akili ya kuzaliwa. Hmm? Wewe bado unapataka English 55? Hata sijui kuongea. Mimi hii unaona hapa ni 03 yangu ndio hii. 03. Sasa unipeleke kwa hata kidogo. Nikupe nini? Ulikuwa unatoa marks zako kidogo unaongeza kwa yangu vile nilikuwa naanguka. Ulikuwa unaongeza? Fanya hivi. Nika iko kwa marks sana umesahau kuongea. Sikata English hata inakuwa imenisumbua lakini sinaona gari ni yangu. Fanya aje kali English yako kupeleke home. Daktari, fundi, chairman, kidogo tuli. Young man, you seem to be forgetting something. Yeah. What are you forgetting? Umesahau akili nyumbani. Young man. Okay. You have a hidden talent. Keep it hidden, corner. Enda. Tari si suguari ya utaziko nayo. Ingekuwa sanduku ningeomba. Enda. Energy Radio.